Mimi nimekuwa hapa pwani tangu Alhamisi. Nimekuwa hapa pwani. Na nimekuwa hapa, nimekuja hapa na pesa milioni 550 ya wavuvi na wafanyikazi hawa, vikundi ambayo inafanya katika BMU. Kwa sababu tumeamua ya kwamba hii bahari ambayo iko hapa ni rasilimali tumepatiwa na Mungu. Ile samaki iko kule, lazima tupange vile tutachukua hiyo rasilimali, itupatie chakula, ipange ajira ya hawa vijana na itusaidie kusukuma uchumi wa taifa letu la Kenya. Yenye mnanielewa bana? Mnanielewa? Nimetoka hapa Kwale saa hizi. Jana nilikuwa hapa Mombasa. BMUs wa hapa Mombasa niliwapatia jana milioni 152. Leo hapa Kwale nimewapatia BMUs wa hapa vikundi 74 ambao wanaenda kufanya kazi baharini. Nimewapatia milioni 114 kwa sababu nataka wawe na fishing gear. Na vile vile nimepanga ya kwamba tunatengeneza fish landing sites ya sehemu hii yote. Mimi nataka niwaambie hivi, kutoka kule Lamu tumeweka fish landing port ya kule Mkoe, tumeweka kule Ngomeni, tumeweka Kicho ya Kati, tumeweka Kilifi, hapa Kidongo tunaweka fish landing port, Mwaepe hapa mbele tunaweka fish landing port, kule Vanga tunaweka fish landing port, na kule pia Gazi tunaweka fish landing port. Tumeweka pesa na kabla ya December nitakuja kuzifungua zote, kwa sababu tunataka hawa vijana wapange ajira, watumie hii bahari kutuletea chakula. Shimoni nimeweka bilioni 2 ya kutengeneza fish port kubwa, ambaye tutahakikisha kwamba tutaweka value addition, tutaweka processing. Tutumie hii bahari tumepatiwa na Mungu kwa sababu tunataka kuongeza mapato ambayo inatoka hapa baharini kutoka bilioni 15 mpaka bilioni 100 by the third year. Ndio hawa vijana tuwapangie ajira na tupange mambo ya biashara na tuhakike ya kwamba kuna chakula ya kutosha.